ndio naitwa Seth Rotich. Na mimi naishi ndio hapa Kibara. Katazia ambacho kwa yani mtoto wangu aliua kwa shule huko si alikatakata na mtu mmoja sijui iko wapi sasa, na mimi ndio nalia kwa sababu ndio naua mtoto yangu. Sasa mimi iko usuni sana, na mimi ndio nalia, na mimi ndio naishi tu peke yangu. Hiyo mtoto sina na papa yake, ni mimi ni mama yake, na mimi ni papa yake. Nasikia uchungu sana kupoteza mtoto wangu, nasikia uchungu sana. Sianekata kama nini, kama miti. Sasa ndio mimi nalia sana kwa huyu mtoto yangu. Na huyu mtoto yangu ilikuwa iko klasi form 4. Ilikuwa natarajiwa tu kumaliza alafu ndio nakuja kunisaidia mimi. Kwa kijana na ndio tunaishi na yeye. Alafu ndio nasaidia tena watoto wengine iko kwa shuleni. Sasa namwambia nyinyi, mimi ndio nalia sana. Kwa sababu hata school fees ndio nimemaliza kwa huko. Ni kwa shule nilikuwa mimi napambana sana kulipia ye. Na mimi iko na kijana moja tena iko kwa shuleni iko kwa Kamureita. Sasa hata mimi sina na nini na school fees. Kwa sababu huyu kijana ndio napatia malisha, alafu ndio mimi naanza ya ule tena. Kijana anaitwa Brian Kipkurui Mudai. Na huyu ndio huyu ndio naua naitwa Kimngeti. Kwa kijana wa nne sasa ndio napaki tatu. Walikuwa wangapi katika familia? Watoto 9. Ndio wasichana ndio wameoa. Tuelezee pengine ungependekeza. Kari unasaidia mimi. Kwa huyu kijana ndio naua. Na huyu iko kwa shule. Sasa mimi nalia sana. Mimi niko na huzuni sana. Na mimi nasikia uchungu sana sana sana. Na ulikuwa na matatizo? Singilikuwa mimi nataka kunimaliza alafu ndio nasaidia mimi kwa sababu watoto nini? Hiyo mtoto iko kwa nini? Kwa shule moja. Nilikuwa nataka tu kumaliza alafu ndio nasaidia mimi. Kwa sababu yeye iko na papa yake. Sasa mimi ndio ni papa yake na mama, na mimi ndio mama yake. Sasa mimi nalia tu nasikia kitu sana. Rotich. Mnaishi hapa Kibara. Hata nini? Hiyo mtu kwa sababu mnasikia yeye ndio nafijana sana. Na yeye ndio naua mtoto yangu. Naua kama kinyama kabisa. Kwa majina naitwa Caroline Ngeno, mkaaji wa kijiji cha Kibara. Na tuko na huzuni mkubwa sana kwa kumpoteza kijana mdogo mwenye alikuwa kwa shule. Vile umesikia mama yake ameongea, hata sisi tunahuzunika sana. Ameuawa kinyama, na tunaomba serikali tafadhali mtusaidie kumkamata huyo mtu. Na himizo langu kwa vijana na wenye bado wako kwa shule, mmalize shule kwanza. You still have another chance ahead of you. So tunasema pole sana. Na tunasikia sijui walikuwa na mama fulani mzee, hata imetushinda hata vile tunaeleza. Huyo mama hata tunahisi tu angekamatwa hata yeye, alafu hatua ichukuliwe kwake na mwenye aliuawa pia. Kijana alimaliza kidato cha 4. In fact huyo kijana alikuwa ameacha shule kidogo, baadaye akaamua anaendelea na shule. Mama yake akajaribu akamrudisha ya shuleni, alikuwa anang'ang'ana amalize. Hivi tu alikuwa na wani amalize, lakini hajamaliza bahati mbaya. Tunasema pole. Hata wenye wamekuwa wazee, kwanza tumesikia huyo mama alikuwa na 35, hatujui hata kama ni 35 years, labda ni 40. Tafadhali tuwe ni sisi tunawahimiza hao watoto wadogo waendelee wasome kwanza. Isiwe ni sisi tunawaharibu. Ninaitwa Wilson Martin. Mimi ni mmoja wapo ya wazee wa vijiji hapa. Ya kwanza
Tuna huzuni sana hapa jirani kwetu hapa. Tumepoteza chana sababu yeye alikuwa mtarajio ya nyumba hii. Mama ya baba ni mama mchana. Huyu kijana alikuwa tarajio lake. Huyu kijana alikuwa ameshawacha shule baadaye nyumae. Lakini amesharekebisha yale ya mbele. Na alikuwa ameshaweka ile kia ya kuleka kabisa chuo. So yeye alikuwa mtarajio yetu hapa kwa kijiji. Tunamshukuru sana. Tunalilia serikali. Katiba letu la Kenya inasema Article 26 talks about right to life. Clause 1 says every person has got the right to live. Article 2 talks about uhai ya binadamu inaanzia conception. Ya tatu, kwa hiyo article ya 26, nasema, hakuna yeyote, hakuna ruhusa, uchukua maisha ya mtu mwingine. So, imusoletu sasa, kwa serikali, ashika hiyo mtu, apambane na sheria. Hiyo ni malilio yetu kwa hapa kijiji. Mizo langu kwa vijana. Tulenge vijana, lenga ile matarajio yako kwanza. Yale mambo mengine yatakuja baadaye. Lazima uwe na hiyo kulega hiyo kwa matarajio yako kwanza. Mambo ya dunia ya siku hizi imekuwa changamoto kwa vijana wetu. Inahimiza vijana walenge wapate hiyo tarajio lao.